Na mtazamaji, Rais William Ruto ametetea matamshi yake ya hiyo jana, ambapo Rais aliwapongeza maafisa wa polisi kwa kukabiliana na waandamanaji. Hii ni licha tetesi za nguvu nyingi na kutumia risasi kuwakabili waandamanaji. Ruto amesema kuwa serikali itasimama na maafisa wa polisi kwani wametekeleza majukumu yao vilivyo wakati wa kukabiliana na waandamanaji kwenye maandamano yaliyoshuhudiwa. Akizungumza leo hii katika kaunti ya Murang'a alikokwenda kuzindua miradi mbalimbali, Rais Ruto ameshikilia msimamo kuwa katu hatatilia maanani wito maridhiano ni kati yake na kinara wa upinzani Raila Odinga. Na hakuna mtu atatisha polisi wa Kenya wakati wanatekeleza wajibu wao wa kikatiba. Mimi kama rais nitasimama imara kuhakikisha kwamba polisi wetu wanatimiza wajibu wao kulingana na vile katiba inavyosema, walinde mali, walinde maisha, walinde biashara ya wananchi wote. And nobody is going to threaten our security men and women. We are going to make sure that we stand by them. They have acted professionally. Na wameonyesha ya kwamba wao wako na training ya kutosha.